kubadilisha dunia. Tuko zaidi ya washindaji. Fikiri. Shetani anapanga mbinu ya kutetemesha dunia, kumbe njonji ya injili ya kweli pate nafasi. Kapande mika dogo kanapagawisha watu, njomla mke vizuri kama mlikuwa na sinzia. Kama kosana Mungu, jipatanishe naye, hapo ni kunyenyekea, sio kujitetea. Inchi za Mungu sanamu zote zinalaniwa, za kuheshimu pedofili zote zinalaniwa. Mnaishi dunia na mjumu mwenye alipaumba, mnajifanzia miungu na nashindwa watetea. Coronavirus ni hewa ya kuzimu, watoto wa Mungu wanapumua hewa ya mbinguni. Elfu kona anguka kushoto na elfu kumi umkono wa kuume, hata kukaribia wewe utatazama kwa macho maliko ya waovu. Kipindi Ebola Mungu alituwezesha, kipindi ya corona Mungu anawakomesha. Afrika sio shamba ya damu tena. Fikiri zemlindwazi. Watoto wa Mungu, corona ni kama simba, lakini yeko simba. Piko la shetani haliwezi kututisha. Tuko imara, ukuta wa shaba, ukuta wa shaba. Mungu alituma neno lake kwetu ili tupone, na kupona ya kweli ni kuachana na dhambi. Mnyakati wa pili 7:14. Jameni amjanguka, Biblia inasema, ikiwa watu wangu wakitwa kwa jina langu watajinyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kutoka katika njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponyesha inchi yao. Bona inchi za miungu Mungu kuna sira nazo. Ona Roma wa victima na luona, sanamu ya Maria inaweza kubaombea. Taifa la Mungu linangamia kwa kukosa marifa. Munaishi mudunia na mjumu mwenye alipa umba, mnajifanzia miungu na nashunda watetea. Imbwa ifanye ndoa na mtu, amjui kama mtu ni sura na mfano wa Mungu. Ukimheshimu Mungu naye atakuheshimu, ila ukimdharau naye atakudharau. Ukimheshimu Mungu naye atakuheshimu, ila ukimdharau. Corona kwa ovu inatisha zaidi ya kifo, ila kwa toto wa Mungu najua ni tapirush. Ishapewa karto rush. Kwa toto wa Mungu corona ni kama simba, lakini yeko simba. Piko la shetani haliwezi kututisha. Tuko imara, ukuta wa shaba, ukuta wa shaba. Amua kuwa moto ndugu wala baridi, ukiwa mvugu vugu Mungu atakutapika. Corona leo inapatanisha madini, msalaba ya Roma iko naingia msikitini. Wanajifanya kuungana na wana Mungu moja, sanamu ya Maria na hala wa Kiislamu. Walipatanaka siku gani? Kudunia ni madui, kuzimu ni wamoja. Corona virus msiyafanye biashara, mtu akikufa na jare inakuwa ni corona. Wabdi walisitombea Afrika na dunia, hizo vaccine za kuzimu zisipate nafasi. Kwenye bilianzia njo kwenye bitaishia, wabaya wakufe na wazuri waishi. Hewa ya corona Mungu mlindo asha ya finya, inaendesha kama mfuzi ya mchunga ngombe. Watoto wa Mungu corona ni kama simba, lakini yeko simba. Piko la shetani haliwezi kututisha. Tuko imara, ukuta wa shaba, ukuta wa shaba. Fikiri na Jimmy badilisha dunia. Demolindwaz. Tunatawala.